Yeah, kitu ya kwanza ukiangalia wachezaji wangu, tumecheza game mbili zenye tumewin. Ukiangalia win ya kwanza tumecheza na Mathare, tukashinda na 4 goals. Ukiangalia game ya pili tuliwin, tuliwin na Gaspo, ambapo ni Gaspo pia si team chache, ni team inajua mpira. What I can say ni kuwa players wetu wa Kalista tuna kukaa nao chini. Ni kitu inawezekana kuwin games. So ukiangalia tuliwin Gaspo, ni kitu inawezekana. So tunaenda tuka chini tuangalie pia maybe problem iko wapi kwa team, then to solve your problem. But performance, tuna expect game next, after 2 weeks time, hii wiki tunaenda kucheza game ya cup, tutakuja na win.